Ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu na matukio, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yako ipendayo ya Story Zote. Asante. Leo katika kona yetu ya kilimo na usindikaji tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza achali. Achali ni mchanganyiko wa embe zilizochachuliwa, siki, pilipili na chumvi. Na mara nyingi achali hutumika kuongeza radha katika chakula na kumpa mlaji hamu ya kula. Sasa katika kutengeneza achali, kwanza ni lazima uchachue maembe. Sasa kuna vitu vinatumika, vifaa ambavyo vinatumika kama unataka kuandaa achali, na kwanza kabisa ili kuchachua maembe. Vifaa vinavyotumika kwanza ni kisu kisichoshika kutu, meza iliyofunikwa kwa bati safi la aluminium. Vile vile unatakiwa uwe na ndoo au chombo cha kuchachulia chenye mfuniko imara. Vile vile uwe na mzani. Lakini malighafi uwe na maembe ambayo hayajakomaa, maji safi na salama, pia uwe na chumvi. Sasa jinsi ya kuchachua maembe. Maembe kwanza, hatua utazofuata katika kuchachua maembe: vuna maembe machanga ambayo hayajakomaa. Osha kwa kutumia maji safi na salama. Pia unafuatia kwa kukatakata katika vipande vidogo vidogo baada ya kuondoa kokwa. Inafuatia hatua ya kupima uzito. Unapima uzito wako wa maembe uliyokatakata vipande vidogo vidogo baada ya kuondoa kokwa kwa kutumia mizani. Sasa afu unakuja kuchanganya chumvi 20% ya uzito wa maembe. Ninavyozungumzia chumvi 20% kwa uzito wa maembe ni hivi: kama una kilo 1 ya maembe, unaweka chumvi gram 200. Kama una maembe kilo 2, utaweka chumvi gram 400. Kumbe hapa unaweza ukafanya hesabu za uwiano kwamba kilo 1 inaenda na gram 200 za chumvi. Kwa hiyo kilo 2 zitaenda na gram 40, gram 400 za chumvi. Ukisha maliza kufanya uwiano wa chumvi na uzito wa maembe, jaza embe zilizochanganywa na chumvi kwa kushindilia ndani ya ndoo au chombo cha kuchachulia. Then unafunga vyombo vyako vizuri kwa mfuniko. Unafunga chombo chako vizuri kwa mfuniko kuhakikisha kwamba haipitishi hewa kwa muda wa mwezi mmoja. Sasa ukisha funga ndani ya mwezi mmoja, hapo utakuwa umeshapata maembe yaliyochachushwa. Sasa tunakuja kwenye jinsi ya kutengeneza achali. Achali tumeshapata mchanganyiko wetu sasa ule uliochachushwa. Sasa jinsi ya kutengeneza achali, unabidi uwe na vifaa, kwa mfano mzani, lebo, chupa za kioo. Kwa ajili gani chupa za vioo? Kumvutia. Mara nyingi unavyosindika vyakula unabidi uwe hata walau uwe na lebo nzuri ya kumvutia mlaji, uwe na chupa mara nyingi au chupa ya kioo au plastiki yenye uwezo wa kuonyesha kile ambacho kipo ndani. Hii inaweza kumtia hamasa mnunuzi au mlaji. Pia uwe na meza ya aluminium kama tulivyoongea juu. Malighafi: maembe yaliyochachuliwa kilo 1, au inategemea na wewe unataka utengeneze achali ya ujazo gani. Pilipili kali gram 40. Kwa hiyo kama maembe ni kilo 1, utaenda na pilipili gram 40, sawa sawa na uwiano uliopita. Sasa siki milimita 75, watu gram 10 tu inatosha. Haradali gram 10. Pia uwe na sukari gram 75, maji safi na salama, mafuta gram 100. Jinsi ya kutengeneza achali. Osha maembe yaliyochachuliwa. Osha maembe yaliyochachuliwa ili kuondoa chumvi. Tunakumbuka kwamba haya maembe tuliyochachusha tuliweka chumvi ili yaweze kuchacha vizuri. Sasa nakwambia tunayaosha yaliyochachuliwa kuondoa chumvi. Osha mara 3 au
hadi 4 ili chumvi yote iondoke, kisha pima uzito. Weka viungo, kwa mfano unaweka hapa sukari, haradali, uwatu, pilipili kali au ya kawaida kama tulivyoonyesha kwenye vipimo vya juu hapo kwamba uwatu gram 10, haradali gram 10, sukari gram 75 kwa uzito wa maembe ya kilo moja. Siki na mafuta kwenye maembe yaliyooshwa unabidi nayo uweke. Koroga ili mchanganyiko uwiane. Hapa unakoroga vizuri ili mchanganyiko kuhakikisha malighafi zako zinachanganyika vizuri. Jaza achali kwenye chupa safi za kioo, kisha funika kwa vifuniko imara. Unapanga chupa zenye achali kwenye sufuria. Sawa, unazipanga. Yani ukishajaza ule mkorogo wako unaweka kwenye chupa zako imara ambazo unataka uzifungashe. Then zile chupa unazipanga kwenye sufuria. Inategemea na ukubwa wako wa sufuria ulionao. Then unaweka maji yasiyozidi nusu ya kimo cha chupa. Yani hakikisha maji yasizidi nusu ya kimo cha chupa ambazo umeziweka kwenye sufuria. Chemsha kwa dakika 10 hadi 25 ili kuua vijidudu na kuondoa hewa kwenye bidhaa yako. Hapa ninavyokuambia kuchemsha kwa dakika 20 hadi 25, sio kwamba umeyaweka chupa zako umeziweka kwenye sufuria alafu unaanza kuhesabu dakika 20 hadi 25 muda huu. Hapana, ni baada ya maji kuchemka unahesabu dakika 20 hadi 25. Hii inasaidia kuua vijidudu na kuondoa hewa kwenye bidhaa ili iweze kuhifadhiwa kwa muda mrefu. Kumbuka kwamba bidhaa nyingi zinaoza mapema au zinaharibika mapema kutokana na kuwepo vya vijidudu kwenye bidhaa zako ambavyo vinasaidia kuchachusha chakula, kuozesha chakula ambacho umesindika. Kwa hiyo kwa muda huo wa dakika 20 hadi 25 itasaidia kuua vijidudu na kuondoa hewa yote. Hivyo itafanya zao lako au bidhaa yako ihifadhiwe kwa muda mrefu. Weka lebo au nakalili. Kumbe unavomaliza kuipaki hiyo bidhaa na kuiacha ipoe, umeichemsha na iacha ipoe, unakuja kuweka lebo. Unaweka lebo, nadhani ni somo linalofuata kama naweza nikafundisha kwenye kipindi kinachofuata kwamba jinsi gani lebo inatakiwa iweje. Kwamba lebo inabidi iwe kuna vitu vya muhimu sana kwenye lebo na vitu vingine sio muhimu sana kwenye lebo, lakini hakikisha lebo yako ina vitu vile vinavyohitajika na Wizara ya Chakula, ya Afya na Chakula. Kumbe hasa unabidi kama wewe ni ujasiliamali mdogo unabidi lebo yako iwe na jina lako au la bidhaa yako, kampuni, vitu gani bidhaa yako imecontain, yani tunazungumzia ingredients. Vile vile inabidi iwe ina mawasiliano yako, unapatikana wapi, bidhaa imefungashwa kwa aina gani, jinsi gani. Hivyo ni darasa lingine kidogo. Lakini hatua inayofuata, hifadhi mahali safi na pasipo na mwanga mkali. Hiyo ndio utakuwa umeandaa achali. Matumizi ya achali. Achali hutumika kama kiongeza radha na hamu ya kula. Asante. Usisahau subscribe kwenye channel yako ipendayo ya Story Zote ili kuzidi kupata darasa na elimu mbalimbali jinsi ya kusindika mazao ya kilimo na chakula.